Wewe. Ngoja. Karibu. Hapa. Kama unavyoziona nzuri. Huu mguu wa kwako. Huu mguu wa kwako. We bibie. Kutangaza mimi kwa watu, ni mchawi. Hujui? Hujui kama wewe mchawi? Unajua? Najua ndio wewe ni mchawi. Ulijuaje kama wewe sio mchawi? Mimi sio mchawi, isipokuwa wewe uchawi wako unajulikana hapa kijijini, hakuna asiye kujua mzee wewe kama mchawi. Mimi usije wasikia na kijiji. Mimi ndio kwanza nimekusikia wewe kwa mimi ni mchawi. Na mimi nakwambia hivi, kama mimi mchawi basi wewe na mimi wote tunaoga pamoja, kama kuoga tunaoga pamoja. Wewe unasema vipi? Unaoga pamoja na nani? Na wewe. Wewe ni mchawi. Tena mchawi mkubwa. Mimi huyo? Ndio wewe. Naoga kweupe? Kweupe. Jua linawaka. Kabisa. Mimi. Na unaona? Wewe mchawi, hakuna asiyejua kama wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi. Haya, tena nakwambia hivi. Mimi wewe nitakuonyesha. Mimi huyo? Na nitakuonyesha kweli. Unionyesha mimi? Unionyesha huwezi, na kwamba utatishia hao kuwaloga kuwafanya, lakini sio mimi. Hii nyumba sio ya ovyo ovyo hii, kwa taifa yako nikwambie. Nimeizindika na ukija hapo unanasa. Mbona nimekuja sijanasa? Sasa nisimama mlangoni na ninaondoka. Njoo na matunguli yako uone. Njoo na matunguli yako uone kama hujanasa. Askari hawezi kutembea bila silaha. Huyo sio askari. Nitakuonyesha. Wewe huwezi kunionyesha mimi. Huwezi kunionyesha mimi. Nakwambia huwezi kunionyesha mimi. Ni mwanamke nejiamini. Kufa kwa mume wangu sio kusema kwamba wewe ndio uje uninyanyase na uchawi wako. Huwezi Asila, nakwambia huwezi. Cheka leo. Usikutalia. Nitacheka siku zote. Huwezi kunifanya lolote na uchawi wako wewe. Na mwanao achane na mwanangu. Hamwachi ng'oo. Na sitaki kuunga undugu na nyinyi. Wachawi. Unaunga? Hapa mnaunga. Wa wedding. Thubutu yako. Njoo na matunguli. Sasa umekuja tu hivyo. Nyumba nyeupe kabisa. Nyumba nyeupe? Kweupe. Yaani kweupe. Yaani kama mchana saa 7. Kama usiku mbaya mwezi kwa hapa saa 6. Yaani hata kidondoka sindano naiona. Tena nakwambia ondoka katika uwanja wangu. Nani kakwambia sasa? Nasema uondoke mchawi mkubwa wewe. Toka nakwambia. Muone kwanza. Unafikiri natishika na uchawi wako mimi? Kama ulivyosema mwenyewe kweupe, na mimi nitafanya kweupe kweli. Kama unga mahindi. Hivi mwanangu, wewe hivi utaisha lini wewe? Yaani huwezi kufanya kazi yoyote huko ndani jamani. Kila kazi unaniachia mimi tu mama yako. Hata kuchambua mboga hii imekushinda. Hivi kwa nini wewe mtoto? Fanya. Unajua mpaka nimechoka sasa hivi. Yaani umenichosha. Bora tu hata nisingezaa ningebaki mwenyewe kama mimi nilivyo. Mama anajisikia vibaya. Unajisikia vibaya wapi kama sio uvivu ni kitu gani? Kweli mama anajisikia vibaya. Shauri yako. Yaani nakwambia wewe kwege wewe, utakuja kunikumbuka mimi wewe. Utakula mavi mimi nikifa wewe. Shauri yako, hii dunia hii. Utanikumbuka. Haya. Nini? Tumboni sasa kitu kimenichoma hapa tumboni. Uvivu wako tu, unataka kunisumbua mimi nifanye shughuli zangu. Kweli mama. Mama, tumbo. Hebu niache bwana mimi nifanye kazi zangu. Mama tumbo. Mama tumbo. Wewe kweli. Tumbo mama. Linafanyaje jamani? Linaumaje? Limeanza saa ngapi jamani? Kweli mbona ulikuwa mzima tu sasa hivi hapa jamani? Tumbo limeanza saa ngapi? Ulikuwa mzima tu sasa hivi? Mama tumbo linauma. Jamani mwanangu, jamani. Tulia mwanangu, tulia mwanangu. Wewe. Jamani mwanangu mimi. Jamani mwanangu. Angalia kuzibu wako. Hebu angalia umeamka umekaa tu kwenye kiti yako. Vyombo vichafu, nyumba chafu. Hivi mwanangu unatafutia nini mimi Yaani kutoka babako ndo ninyanyake nini? Ndio. Hali yako hiyo, yaani kwege. Hivi huu mzaka lini? Mbona
Mwangalie kwanza jinsi alivyo. Yaani nimekuchoka na mauvivu yako. Nimekuchoka sababu mtu mwenye huna adabu, huniheshimu mama yako, au unisaidii kufanya chochote kile huko ndani. Hebu angalia sasa, nishakukataza siku nyingi kuhusu mahusiano na yule kijana. Sasa nakwambia hivi, ipeleke hiyo mimba huko kwa huyo mzee wako huyo. Yaani mambo yanaambia maneno makali hivi na hali yangu jamani. Maneno mabaya Wakati nakukanya, wakati nakukataza, ukijua kama ni maneno mabaya. Yaani yule mzee unajua kabisa ni mimba gani ya ukua siku moja hiyo? Mimba gani ukua siku moja? Sasa nakwambia sitaki masuala ya kichawi, sitaki masuala aina yoyote. Nilishakwambia siku nyingi kuhusu mahusiano na huyo kijana huyo. Sitaki matatizo, nimekwambia. Nenda upeleka tumbo lako huko, upeleka tumbo lako. Mama mimi nitaenda wapi na hii hali yangu jamani? Utaenda wapi? Nenda huko kwa huyo baba aliyekupa mimba hiyo. Nenda huko na ukikanyaga hapa utanijua mimi ni nani. Mama mimi nitaenda wapi? Unisamehe mama. Ndio kimbilio langu. Ndio msaada wangu. Sina kwenda kwingine mama, naomba unihurumie. Asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Sasa ile mguu imeshakuvunjikia. Sasa nakwambia hivi, peleka ile tumbo lako huko uliko. Hata mmoja nakwambia peleka tumbo lako huko. Na usirudi tena hapa. Mama ni msaada wangu. Ningekuwa msaada wako ungenisikiliza tangu mwanzo. Sasa nikuone hapa. Kadude. Unajua yote babako ndio alosababisha. Na nyumbani mama tayari ameshanikataa. Anihitaji tena, sina pa kwenda zaidi ya kwako wewe. Ndio msaada wangu uliobakia. Naomba nisaidie. Kuomba. Wewe usinichanganye. Tena usinichanganye kabisa. Yaani usinichanganye kabisa Kwege. Hiyo mimba mpelekee mwanaume aliyekupatia hiyo mimba. Sio mimi. Mimba hiyo umepatiwa na wanaume zako huko, uje uniletee mimi. Mimi sijawahi kufanya mapenzi na wewe hata siku moja. Kwa hiyo mimba yako mpelekee mwanaume aliyekupatia hiyo mimba. Karuleta mimi pia sijawahi kufanya mapenzi na wanaume wote hapa kijijini. Kila mtu anajua wewe ndio ulikuwa mtu wangu wa karibu. Tena mama amenikataa. Utajua hapa kwenda. Najua yote ni baba wako ndio alosababisha. Nitaenda wapi? Sina baba. Karudia naomba unihurumie. Naomba kesha nikataa. Nitaenda wapi hapa kijijini? Sina ndugu mimi. Aha. Kumbe baba yangu ndo amekupatia hiyo mimba. Sasa hiyo mimba mpelekee baba yangu. Kama yeye ndo kakupatia mpelekee baba yangu. Mimi naomba uniondokee mbele yangu. Hiyo mimba yako nakwambia mpelekee huyo mwanaume wako alokupa hiyo mimba. Nitokee hapa mbele yangu. Utajua wewe pa kwenda. Nakuomba unisaidie mimi. Wewe nimekwambia naomba uniondokee. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Sina baba mimi, sina mama yangu mwenyewe yuko peke yake, ana kazi yoyote, mimi ndio nitanisaidia. Mpelekee mwanaume wako alokupa mimba ndo akusaidie. Mimi sina mwanaume mwingine zaidi yako hapa. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Naomba uondoke nimekwambia. Nenda wapi? Ndio unanikataa. Na kukataa ndio. Ulikuwa unanipenda wakati sina matatizo, na matatizo unitaki. Sawa, mimi niache kwa sababu ya babako. Ila Mungu atanilipia. Ena mimi jamani. Takumbini wa nani mwenzangu?
Mama Nyendo. Mama Nyendo. Mama Nyendo. Njoo saidie. Saidie. Saidie Mama Nyendo tumbo. Saidie. Nasikia, naomba ujikaze, vumilia. Vumilia, ngoja nikamwite mama yako. Oi. Mama. Wewe Makwege. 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 Hebu toka nje mara moja. Mwenzangu, mwanao yupo kule anaumwa. Hali yake mbaya, mtu tukamsaidie. Yaani mimi hata sinungo kwenda huko. Huyo mtoto nimeshamfukuza hapa, sitaki kumuona na wala sitaki akanyage tena hapa. Litakalomkuta huko atajua yeye mwenyewe, mimi hata niusi tena. Hivi uko sawa? Niko sawa ndio. Mimi naona hauko sawa. Hebu naomba tu tukamwangalie mtoto Kwani lakini unafanya hivyo? Yaani hata siondoki hapa, awe na hali mbaya, awe na hali nzuri, lakini hapa sitoki. Yule mtoto kaataka yeye mwenyewe na ameyapata. Sasa ayashughulikie huko, lakini hapa nyumbani kwangu siondoki na yeye wala sitaki akanyage hapa. Makweli. Kumbuka sisi ni wazazi na yule ni mtoto. Naomba twende tukamsaidie mtoto Na mtoto akinyea mkono huwezi kuukata. Tafadhali na kuomba ndugu yangu. Mama Nyendo jirani yangu. Kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni wake. Yule mtoto ni wa kwangu mimi ndio mama yake na mimi ndio niliyemzaa. Namjua vizuri sana kuliko hata wewe. Kumbuka lakini wewe ni mzazi. Na wewe ndio wa kwanza kumsaidia mtoto Hivi wana kijiji watakuelewaje? Watakuelewaje wana kijiji ambako wewe ni mzazi ndio wa kwanza kumsaidia mwanao? Unashindwa kumsaidia. Hebu jifikirie. Twende tukamsaidie bwana mtoto. Acha haya mambo. Hebu nakuomba twende. Naenda lakini kwa kweli huyu ndio sawa wewe twende. Jamani mwanangu. Kwege, hebu tulia kwanza. Hebu tumshike kwanza mtoto. Mama. Mama nakufa. Jamani mwanangu. Mama nakufa. Jamani mama Nyendo. Mama Nyendo jamani. Jikaze. Jamani tulia. Unasikia? Jikaze mwenyewe jamani. Mimi umenichosha. Nimechoshwa na matendo yako baba. Matendo gani? Wanakijiji wote wamenitenga kutokana na matendo yako. Sio tenga tena. Hilo ndio kwa pakacha. Baba. Umeloga wanakijiji wote. Umeona haitoshi, umeamua kumloga mpenzi wangu Kwege. Tumbo tu si tumbo, si tumbo, mimba si mimba, pakacha si pakacha. Kwa nini baba? Kweli mimi nimemloga Kwege. Na nimemloga kutokana na kauli ya mamake. Ili mamake ajue mimi nani. Hao walifurahia. Mamaka kuniambia mimi mchawi, wewe mchawi, na mwanangu mtumpa uchawi. Sasa si ungemloga mama yake Kwege, umemloga Kwege anakosa gani? Inda baba unajua mimi kiasi gani ninavyompenda Kwege? Au wewe unampenda, umpendi, hiki mpango wewe. Mimi nimemloga Kwege ili mama yake ajue mimi kama nani. Sasa nakwambia hivi, nitakutangaza baba, nyumba mpaka nyumba, mtaa mpaka mtaa, ili wanakijiji wote wajue kuwa wewe mchawi. Alafu kuanzia leo siwezi kuwa na baba mchawi kama wewe. Mimi sio baba? Sio baba yangu. Mimi si baba yako. Ndio. Utatangazaje? Jamani baba mchawi! Baba baba. Baba baba. Nenda katangaze. Baba baba. Nenda bana nitoka. Baba baba. Nenda katangaze. Baba. Wewe nenda katangaze huko. Nirudia tena nitakutengua miguu utakuwa kiwete. Toka hii nisikio likazidi. Hivyo hivyo, mtaa wa pili nenda. Mtaa wa tatu. Nyumba hadi nyumba pitia. Yeuli wewe, wewe utanipiji mimi wewe. Toka lini sikio la binadamu likazidi kichwa?
Umbavu. Rudia tena. Kutengua miguu utakapa hapo. Nyama wewe. Hiki ni kitabu cha uchawi. Bibi, mbona leo mkuu hajaja? Naona kuna tatizo. Babu, shikamoo. Babu, tunakusalimia. Babu, ina maana usikii? Babu, jembe langu hilo. Vipi babu, shwari? Shikamoo. Shikamoo babu. Leo na matatizo. Na matatizo yako mimi najua. Dogo. Njoo bwana dogo. Babu, wewe umeninunia. Njoo bwana dogo. Poa bwana, lakini mimi tatizo lako nalijua babu. Dogo, njoo. Dogo. Dogo. Oya. Dogo. Oya mwana. Hebu njoo. Babu, wewe umeninunia. Mambo ya juzi tu, leo bwana. Haya, sema shida yako nini? Unajua kwanza shikamoo kwanza. Maraba. Kumbuka jana wakati umenikuta nimesizi pale. Ukaniambia vipi babu? Unaumwa au una mawazo gani? Au kitu gani kimekusibu au sio? Hapo mimi sikujibu lolote. Lakini hapo baadaye ukasemaje? Mimi najua babu kinachofanya wewe ufikiri sana au uwaze sana. Yaani umenishtua sana yani. Unaniambia ninachokiwaza mimi nakijua au sio? Niambie kitu gani? Sasa babu, wewe sema tu shida yako. Mimi ninakusaidia. Niambie. Sasa najua. Mimi nimekwambia wewe sema tu shida yako. Basi. Nikwambie kitu. Hicho ni kitabu tu. Kitabu gani tena babu? Cha hadithi. Babu, hadi
sasa hivi umri ushaenda, unataka kusoma tena vitabu? Unajua kwa nini nasoma? Sasa hivi bibi yako hayupo, niko peke yangu. Kwa hiyo nikaa kama kinaniliwaza hivi. Zamani nilikuwa na vitabu kama vitatu hivi. Nilikuwa na kitabu kimoja kinaitwa Msopagazi. Jamaa kaja kukiazima, hajakirudisha mpaka leo. Nikapata kitabu kingine Afuleolela. Jamaa kaja kuazima mpaka leo. Na hiki sijui nani tena kilipo. Hapo kuna hadithi nzuri tu. Sasa babu, kwa kukusaidia mimi hapa, nenda mlangoni kwako. Sema? Nenda mlangoni kwako, kitabu unakikuta. Hayo masiala hayo. Mjukuu wangu hayo masiala. Mimi nilikuwa nimetoka hapo nyumbani. Na nilipita mlango ule. Na sijakiona. Sasa wewe babu, sasa mimi nikudanganyie babu, mimi nimekwambia hivi, wewe nenda. Labda mlango mwingine. Lakini kama ule mbona pale. Babu, mimi nikudanganyie wewe babu, wewe mizizi yote ya miogo hii nikudanganyie babu. Unajua swali nasemaje? Babu na mjukuu wake kama mtu na mtani. Ndio nilikuwa nikiwa. Sasa babu, wewe mimi sijawahi kukutania, cha kufanya hivi. Wai nenda, utakiona. Haya. Kitabu hiki sasa hivi sio cha kwako, ni mali yangu, haukipati tena. Wako tena kitabu. Wako tena usome wewe. Sasa tuongee nawe. Basi ndio kitabu changu. Nipe. Leta tu kitabu bwana. Taki sio. Taki. Dada, mwana mimi nataka kitabu changu. Kitabu gani hicho?
Kila siku mimi kitabu changu nakisoma leo sikikuti. Leo siku unasoma kitabu. Mimi nataka kitabu changu. Shule wenyewe hauendi. Hicho kitabu ukitoa? Dada bwana mimi nataka kitabu changu. Usinichanganye nimekwambia. Tena usitaki kabisa kunipanda kuhusu kitabu, sikijui. Dada mimi kitabu changu nimekiweka pale mezani sasa hivi narudi sikikuti. Kwa hiyo mimi nimekichukua. Soma kichukua kitabu changu utaona. Unaweza kuniambia mimi nitaona? Wewe mtoto mdogo wa juzi mimi nitaona. Usipokirudisha kwa kitabu utaona. Tena koma mshenzi wewe. Kwenda usiku umeanza kuvuta tumbaku huko mtaani Mimi nakwambia nataka kitabu changu. Hebu nenda huko. Muone. Maziki. Mbona mawazo kiasi hicho? Nimepotelewa na kitabu changu. Yaani kitabu ndio kinakufanyia na mawazo? Kina umuhimu katika maisha yangu. Unamaanisha hicho? Ni kitabu wewe. Hichi kitabu kwa sasa ni mali yangu peke yangu. Na ukiendelea kunifuatilia nitakuwa. Kisebengo, unanigeuka leo. Nyamaza wewe. Hii siri sio ya watu wawili. Itabakia kuwa siri yangu na hichi kitabu. Na wewe hautaendelea kuishi katika hichi kijiji. Kijana, asante sana na ubarikiwe. Haya, nenda kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Shikamoo. Marhaba. Kwa jina naitwa Mchungaji Kennedy. Naitwa Tabu. Tabu. Inaelekea ulizaliwa katika kipindi cha tabu. Hapana, ndo majina yetu hapa kijijini. Kuna tabu, kuna shida, kuna majina mengi mengi. Ala. Bila shaka hapa ndio Mloa Visimani. Yaani hapa ndo Mloa Visimani hapa kijiji chetu hichi. Ndio. Kinaitwa Mloa Visimani kwa sababu yaani kuna visima vingi. Ukienda huko visima, kurudi huko visima, kurudi huko visima. Kwa ndo maana kunaitwa Mloa Visimani. Sio kusaidia nini? Nilikuwa nahitaji kama unaweza kunisaidia kunionyesha kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti wa kijiji? Ndio. Unaona hii barabara hii? Naiona. Unanyoka hii barabara, unainyoka. Unahesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Ndio kwa mwenyekiti hapo. Basi dadangu, barikiwe. Barikiwe? Ina maana hujampokea Kristo katika maisha yako? Siko sijui maana ya barikiwe. Dada yangu, hii dunia inaongozwa na Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa ardhi na mbingu. Basi alimtuma mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, aliyekuja duniani ili kufa kwa ajili ya dhambi za mwanadamu, yaani dhambi zangu mimi na pia dhambi zako wewe, ili tuweze kuona ufalme wa Mungu. Na hatuwezi kuona ufalme wa Mungu bila kubatizwa kwa kupitia jina lake. Sijui umenielewa dada? Haya basi, Mwenyezi Mungu akubariki na akuongoze kwa lolote unaloenda kufanya. Haya, kwa heri.
Samani, ulisema kwa mwenyekiti ni nyumba ya ya 5. Haya, ubarikiwe dadangu. Odi. Odi tena. Tabu. Karibu. Asante za hapa. Nzuri. Mbona mapema? Samahani. Bila samahani. Kuna mgeni jana nilimwelekeza sio utakao amefika. Aha, mgeni amefika. Basi naomba uniite. Sawa. Shikamoo. Marhaba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ningependa hiyo ndio iwe salamu ambayo utakuwa unaitumia mara kwa mara kwenye kusalimia watu, sawa? Hebu rudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu ukisema hivyo unakuwa umemtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Sawa? Ningependa uwe kondoo wangu wa kwanza katika kijiji hiki cha Mloa Visimani. Kondoo? Ndiyo. Yaani uwe mtumishi wa kwanza kumkubali Yesu Kristo. Na ili uweze kumkubali lazima uzaliwe kwa mara ya pili. Namaanisha kwamba ubatizwe. Sawa? Sawa. Ulisema unaitwa nani vile? Tabu. Tabu. Unajua majina huumba. Kwa ukiitwa Tabu, maisha yako yatakuwa ni ya tabu tabu. Utakuwa unapata tabu. Hata kwenye mafanikio pia utapata tabu ili kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo utakapobatizwa utapewa jina jipya. Jina zuri kama Esther hivi. Ruti. Majina mazuri, Sara. Sawa? Karibu ndani. Oh. Asante Yesu. Unafahamu hicho nini ulichoshika? Hapana, nilikukuta kule jana tulipokutana. Unajua sisi wachungaji tukikaa lazima tupitie maneno kadhaa kwenye hiko kitabu. Hiki ni kitabu cha Mungu, muumba mbingu na ardhi, na maneno yake yote matakatifu yako hapa. Manabii waliotutangulia tukianza na baba yetu Nabii Adam, Nabii Ibrahimu, mpaka pia Yesu Kristo mwanaye wa pekee. Sasa dada yangu, sijui ungekaribia ndani uweze kupata maneno mawili matatu. Hapana, nawahi. Nakuja baadaye. Baadaye. Haya, ukija basi uje na wenzako muwe wengi kidogo niweze kuwapa neno tamu. Sawa? Haya, ubarikiwe. Amen.
6 na unasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ambaye ni nani? Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Basi Mungu aliamua kumtoa mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Unamjua Mungu wewe? Acha hizo. Haleluya! Haleluya! Msishangae, Shetani ana njia zake nyingi, anawatumia wanadamu wengi kwa sababu wamepewa ruksa na Mwenyezi Mungu amjaribu binadamu yoyote. Kwa hiyo yule sio yeye, yule ni Shetani. Haleluya! Haleluya! Tena yule anayejifanya hamjui Mungu wake, hamjui Yesu wake aliyekufa kwa ajili ya dhambi zake, atakuwa wa kwanza kulitangaza neno la Bwana. Kwani hata Petro alimwambia Yesu kwamba hatoweza kumsaliti hata mara moja, lakini Yesu Kristo akamwambia, Petro, utanikana mara 3 kabla ya jogoo kuwika asubuhi. Sawa? Na Petro ndio mmoja wa wafuasi wa Yesu Kristo ambao walitangaza neno la Bwana kwa wingi zaidi, na ndiye aliyekuwa mfuasi wa kwanza kumtangaza Yesu Kristo baada Roho Mtakatifu kumshukia siku ya Pentekoste. Haleluya! Yesu ni wangu, uzima wa milele. Yesu ni wangu, uzima wa milele. Mkuu, Mimi hapa. mchungaji amesema umetawaliwa na Ibilisi. Mimi huyo? Ndiyo. Achana naye. Amesema matendo unayotenda sio wewe, Bali nani? Ibilisi. Ibilisi eh? Ndiyo. Aha. Amesema wao utakuwa wa kwanza kutangaza Injili. Mimi na Injili wapi na wapi? Injili ndio kitu gani? Mimi na Injili? Wapi? Akili yake huyu unaona haimtoshi. Yaani maneno haya yamenisikitisha sana. Kivipi? Kwamba wewe utatangaza Injili. Sasa sikiliza. Huyu anatutafuta. Anataka kutupanda vichwani. Sasa kabla hajatupata sisi, lazima yeye apatikane. Na hii kazi nakupa wewe. Nataka yule jua la kesho asilione. Sawa? Sawa. Haya. Kwa heri mkuu. Haya. Kazi itekelezwe hiyo. Sawa. Mara moja. Ndio. Hivi mama, huone aibu kuja kuanga mchana mweupe kama huu, tena katika nyumba ya mchungaji? Ni nini unataka ufanye? Jehovah Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah Rapha, I set upon the Holy Spirit to come and set this fire on this switch. I set upon the Holy Spirit to come and set fire on this switch. Ninashika mizizi ya kishirikina, mizizi ya kichawi, mizizi ya wanga, ninaishika na kuing'oa, ninaivuta. I set fire. I say fire in the name of Jesus. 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 I say fire in the name of Jesus
Nini tena? Nini? Moto. Moto? Wakati unapika? Moto wa Mungu. We, hiyo kama sitaki. Mungu anapika? Mungu hapiki. Mungu hali. Moto wa nini yeye? Mungu ana nguvu kutushinda sisi. Babu nini? We Mungu mwae kukutana naye wapi? Umemwona hapo Mungu? Umemwona hapo kukutana naye wapi? Mimi sipendi mambo kijinga hayo. Chafue roho. Wewe sema hivi, kazi uliomtuma mkuu imenizidi nguvu. Nikakuniambia moto wa Mungu mimi hata hapa aingie kilini. Aingie kabisa. Wewe sio kunikupa mimi. Wewe na Mungu mmekutana naye wapi? Mungu hali. Mungu apige. Moto wali. Amini mkuu. Amini nini? Amini kitu gani? Nguvu za Mungu. Zikoje? Za bluu, za kijani. Zikoje nguvu za Mungu? Zikoje? Ulikonituma. Umekuzidi nguvu. Hilo ndio leo liacho kulisema toka mwanzo. Usema leo kunituma mwenzio, umenizidi nguvu. Sawa? Sasa nisikilize. Mimi sitakubali aslan. Sasa nakwambia hivi. Madam wewe kazi nikushinda. Sasa ifanye mimi mwenyewe. Hapo nione kama Mungu na mimi atanifanya hivi. Na kama hakunifanya, wewe na kuondoka kwenye listi yangu. Si uzembe wako. Unataka uzembe, unapewa kazi ufanye uzembe. Nyamaza. Allah. Si Mungu. Pole. Tangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali, na wazee waimbe na kumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Babu, nakusalimia. Thank you Jesus. Vipi babu? Kuna tatizo? Haya. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali, na wazee waimbe na kumsifu Bwana. Haleluya, waimbe na kumsifu Bwana. Mwanangu, kazi ya uchawi sio kazi. Ingekuwa kazi tungepata faida, lakini haina faida. Ingekuwa ina faida tungemshinda hata yule mchungaji. Lakini mwanangu, naomba tumrudie Mungu wetu. Ona nilivyoungua, nateseka. Naomba mwanangu usirudie kabisa. Usirudie mama. Mama, mimi nakulaumu wewe. Mimi nakulaumu na pamoja na mzee Nyao. Sijui mmenipa nini mimi mpaka nikaingia kwenye uchawi. Nisamehe mwanangu. Angalia vijana wenzangu wote wananitenga wote mimi sasa hivi. Kijana mdogo kama mimi kugundulika uchawi. Hivi kweli fedha hii mama. Nisamehe mwanangu. Nasema Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Jehova Jire, Jehova Shama, Mungu wa dunia, tunakuomba na tunataka leo ijulikane ya kuwa wewe ndiye Mungu na wewe ndiye ulonituma hapa mimi kama mtumishi wako nije kuweza kuokoa watu hapa, niweze kutangaza neno lako. Baba, naomba mshushe Roho Mtakatifu aweze kuondoa ili pepo la ububu. Nasema katika jina la Yesu, toka Baba, unaweza Baba, unaweza Baba, na kila kitu. Nasema in the name of Jesus,
Fire! I set upon the fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I cast you. Nasema pepo la Mungu toka. Ameteseka sana Baba. Tunaomba tuondoe mzio. Mwana wako hawezi tena kuongea. Baba, katika jina la Yesu, nasema toka. Nasema toka. Nasema toka. Nasema toka. In the name of Jesus, nasema fire. Thank you, Jesus. Hakuna. Hakuna. Nasema. Hey, nasema. Hey, nasema. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Kijana, katika jina la Yesu, naomba useme Baba. Baba. Sema Baba. Baba. Father, in the name of Jesus Christ, I cast upon the remaining demon. I cast upon the remaining demons. I cast upon the remaining demons. Baba, nataka nitoe bubu. Baba, nataka nitoe bubu. Nasema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. I set fire in the name of Jesus Christ. Kijana, sema Baba. Baba. Kijana, sema Baba. Baba. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Jana amekaa muda mrefu bila kuongea, lakini leo ameweza kuongea. Ningependa tusikie maneno mawili matatu kutoka kwake. Amen. Kijana, endelea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndugu zangu wana kijiji, napenda kutoa ushuhuda ya kwamba baba yangu mzazi ndiye mchawi. Ndiyo. Na yeye ndiye aliyesababisha mpaka mimi kukutwa na matatizo haya. Na vile vile napenda kutoa ushuhuda, baba yangu ndiye mkuu wa wachawi hapa kijijini. Haleluya. Haleluya. Jamani, tuwe kimya. Safari yangu ya kuja hapa haikuwa ya kujiamulia mimi mwenyewe. Mungu huteua watumishi wake ili kuweza kuokoa waja wake. Tazameni Mungu alivyomuita Musa na kumwambia, Musa, nende Misri kwa Farao na umwambie awaachie wanangu, kwani wanapata mateso sana. Naye Musa akaenda akaokoa wana wa Israeli. Haleluya. Basi nami siku moja nilikuwa nimelala, nami Roho Mtakatifu alinishukia na kuweza kuniambia niende sehemu ambayo kumekuwa na uchawi, kuna kiza cha uchawi na hawamjui Mungu wao. Na sehemu hiyo Roho Mtakatifu aliniongoza mpaka nikafika hapa Mloa Visimani. Amen. Sasa basi, sababu nimefika hapa na nimekuja kuonyesha Mungu ni nani na shetani ni nani. Tunataka tutukomeze uchawi uliokuwa katika kijiji hichi chote. Amen. Wacha Mungu watu waweze kumjua Kristo, kwani alikuja duniani kufa kwa ajili ya dhambi zangu mimi na dhambi zako wewe. Haleluya. Haleluya. Taratibu tuelekee kwa kiongozi wa wachawi. Amen. Amen. Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Nini hapa? Tazama babu, imetokea miujiza. Neno la Bwana limefanya kazi. Neno la Bwana limefanya kazi. Mwanao alikuwa bubu kwa muda mrefu, lakini sasa anaongea kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Anaongea? Ndiyo baba, mimi naongea. Mzee, na inasemekana ya kuwa wewe ni kiongozi wa wachawi. Wewe ni kiongozi wa nguvu za giza katika kijiji cha Mloa Visimani. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Na inapaswa uachane na uchawi, uachane na ushirikina ili uweze kumrudia Bwana Mungu wako. Bwana gani? Bwana Yesu Kristo, kwa sababu alikufa kwa ajili ya dhambi zako ili uweze kuwa mmoja wa kondoo na uweze kuona ufalme wa Bwana. Niwe kondoo? Ndiyo. Bwana, katika jina la Yesu. Kumbe ndugu yangu mchawi? Ndiyo, mimi mchawi kwa sababu namiliki kitabu cha uchawi. Achia! Achia! Wewe, achia! Bwana ulinituma hapa nije kutangaza neno lako Bwana. Bwana ulimtuma Elia adhihirishe kuwa wewe ndiye mfalme wa wafalme. Fanya kama ulivyofanya kwa Elia Baba. Bwana, katika jina la Yesu. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Wewe uchawi, webaki nyuma, mimi naenda na Yesu. Wewe uchawi, webaki nyuma, mimi naenda na Yesu. Imba, simama, simama, imara, simama, imara. Imba, simama, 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 imara. Wewe uchawi, wewe uchawi, webaki nyuma, mimi naenda na Yesu. Haleluya. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Yesu apewe sifa. Amen. Bwana anasema bila imani huwezi kufanya chochote. Bwana anasema lazima imani yako ikamilike ili uweze kumtumikia na uweze kushinda nguvu za giza. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Leo imejulikana ya kuwa Bwana ana nguvu kuliko uchawi. Bwana ana nguvu kuliko nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa uweze kuangalia hawa ndugu zetu katika roho. Aba Father, nasema hakuna wa kuabudiwa zaidi yako Baba. Tunamaliza mizizi ya kishirikina, tunaindoa Baba na warudishe wana wako Baba. Ashara Baba, mukete Baba, unajua ya kuwa Baba wewe ni mweza wa kila kitu Baba. Jehova Shama, Jehova Rafa, Jehova Jire, wewe ni mweza. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nakumbuka siku ile kwenye mkutano niliwaambia ya kuwa kwamba huyu mzee atamrudia Bwana Mungu wake na atakuwa wa kwanza kulitangaza neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Vinatokea. Tumtazameni Mtakatifu Paulo, alikuwa anajiandaa kwenda kuangamiza waumini wa Bwana, lakini Bwana akamsimamisha na akamfanya kipofu kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo Paulo aliokoka na kuanza kulitangaza neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa tunataka na babu naye okoke aweze kulitangaza neno la Bwana, kwani alikuwa akijui akitendacho, ila ni shetani tu alikuwa anamtumia. Haleluya. Amen. Ningependa kiri makosa yenu na mumrudie Bwana Mungu wenu, kwani bila yeye msingekuwa hai mpaka sasa. Dada, sikupenda mimi kuwa mchawi. Leo unakumbuka nilivyokuambia nisipende kuwapuuza watoto pale pindi wanavyowaambia, na uchawi haubagui mkubwa wala mdogo wala mzee. Ndugu wana kijiji wenzangu, naomba msamaha, mnisamehe kwa yale yote niliyoyatenda, lakini kwa kinywa changu kwa nimetenda mambo mengi maovu. Naomba mnisamehe, na naahidi kuwa mwanakijiji mwema na mwadilifu na mtiifu katika kijiji hiki. Yote niliyofanya naomba mnisamehe, nimrudia Bwana Mungu wangu, na mimi nitakuwa mtu wa kwanza katika mstari wa mbele kutangaza neno la Injili pamoja na mchungaji. Haleluya.